Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako tukimalizia patanisho. Hello my dear. Yeah. Mimi nakwambia bado nakupenda. Mm. Bado nakuhitaji katika maisha yangu hata popote ukaapo. Mm. Fikiria bado nakupenda na uko na mume, kuna pia mimi nitakutegemea hata popote ulipo. We, bwana Ken, tunangojea maneno matamu tafadhali. Tunangojea maneno matamu. Sweetie. Wewe unaongea kama mhubiri. Tunangojea maneno matamu jamani. Hii si mhubiri jamani. Maneno matamu, maneno matamu. Eh? Bwana Ken, ambia Silvia maneno matamu tafadhali. Hidi bado nakupenda. Karibu nyumbani sana, tuendelee na maisha. Unampenda kama wangu. Nini? Kama nini? Nampenda kama marakwe. Hey, kama maragwe. Hey. Aya, Silvia. Yes. Hebu ambie bwana Ken maneno matamu tukimalizia patanisho. Maneno matamu tafadhali. Twende kazi. My dear. Yes, my dear. My dear. Yes, my dear. Mimi nataka kuambia hivi. Yes. Mimi bado nakupenda na by the way hata nje ya hiyo yote lakini mimi bado nakupenda ndarudi tu bado tuendelea na life hata kama ni nini tutapitia hiyo yote lakini tutasimama. Ha, asante sana, nimeshukuru my dear, karibu. Haya, sawa, bado nakupenda. Welcome. Asante sana.